Mahangaiko ya maisha ni bayana. Leo kuna samaki? Hakuna. Na ulikuwa unafanya nini hizo saa zote huko? Hakuwa na samaki, samaki zote ziliishi. Unajua vile hii mambo ya uvuvi saa nyingine ina changamoto wakati mwingine. Wiki mzima mjaleta pesa ya boats. Unafikiri nilinunua hizi boats mchezee? Hii Lexus zingine tunatoka kwa bila chochote. Uma, uma. Chungwa tena mbwana. Kwani uko na machali wangapi? Tunafaa kutafuta venye tuna get do. Mara ngapi kwa hii nyumba tumelala njaa? Mbona hiyo pesa msiweke tutumie siku nyingine? Ah, namjua. Si ndio uko na baba yake Uma? Kae na venye ni mdogo. Si mpango wa kana. Ati. Heri ungemtuma akanunue. Samaki wa kupewa wana shida. Unarudi lini chuo kikuu? Next week. Luch has really disappointed me today. Hope you mean all that you're saying. Ananipinga nikitoa amri. Kisha anatafuta chokora ndiye anaongea na yeye. Nani angewa gasia takataka kama wewe? Na ukafuta gasia na takataka hadi kwetu? Huu jinga wenyu mtaacha lini nyinyi? Ujinga gani? Nasikia wewe ndio ndume wa mtaa. Ndume hupigana na ndume mwenzake. Dunga si pali pazuri sana jioni. Angenielewa hata ningemwambia. Alivamiwa jana usiku. Na nani? Ah, hunitua hapa tu. Kuna mhuni mgani kwa hii nyumba kama si huyu mmoja tu? Saidi kijana wangu. Hawa wazazi wa huyo patient walisema tu ni mimi tu ndo nimshughulikie. Lakini huyo msichana nikimjua pole.